majina naitwa Elizabeth William. Natokea Njombe. Ni mwajiriwa wa halmashauri ya mji Njombe. Naweza kusema toka ninakuwa sikuwahi kufurahia maisha ya mahusiano. Kwa maana ukiwa nikiwa kwenye mahusiano, yani nilikuwa sijui kama na changamoto ya jini mahaba. Kwa mimi nilikuwa wanaume kwangu naona kama tu watu tu. Kwa kweli niliishi katika masikitiko na uchungu wa hali ya juu. Nikasema mimi hapa nimefikia hostel. Nikasema sasa kilichobaki najua tu kama nabii wenye uchawi wanaleta wanasalimisha. Watu wasiotembea wenye matatizo makubwa kuliko mimi, changamoto mbalimbali wanapona. Kwa nini mimi nisisimame? Nikaenda nikaanza taratibu za hostel. Nafika hostel, tumepokelewa vizuri sana na watenda kazi. Mungu awabariki. Tunavyo nimepata chakula. Nikumbuka niliweka nadhiri kwa Mungu, chochote cha prophet kwangu ni nini? Kifaa cha kiroho. Nimepata chakula, nimeenda kupumzika. Sasa kule hostel, jamani, ndugu zangu, napenda tu niwaambie jamani, sio sehemu ya kupumzika. Kuna uwepo wa Mungu, kuna nguvu za Mungu. Naingia hostel, nikakuta picha za prophet. Nikaingia, sikuweza kulala kwa sababu prophet anasema nuru na giza havichangamani. Sasa hizi stika mbona kama kwangu nizitoe, alafu nikiondoka warudishe, lakini nikitaka kusogeza mkono, mkono unatetemeka namna hii. Nikitaka nitoe hiki nashindwa. Yaani niko kama niko kifungoni. Nimekaa pale, tumbo likaanza kuuma kwenye kitovu. Kitovu kinauma kabisa, kinavuta, tumbo linakata. Nikasema hiki nini? Yaani nisijue kama ndio naanza kupokea nini? Ukombozi wangu. Tumbo likawa limebana sana kitovu, nikaanguka chini pale. Uzuri kwamba yule dada wakaja watenda kazi, wakaanza kuniombea. Wakaniombea, yani na scroll kama nyoka natoka nje, kwamba nikasema yani nafsi inanituma kwamba huyu mdada mmoja unashindwa kumshika ukampiga yani ukakimbia, lakini siwezi kufanya chochote. Wakawa amenipa nani? Tunaona hapo, subiri kidogo. Tunaona hapo kwenye screen zetu kile ambacho anatuelezea hapo ni hostel na watendakazi wakimhudumia kutokana na hali ambayo alikuwa anaipitia wakati huo. Kwa tupate picha halisi ya nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakati huo akiwa hostel. Tuendelee. Sasa hapo ndio wakaja yule mdada wa hostel. Akaja na mafuta na maji. Anaomba, anasema sijui alikuwa ananifanyaje, akiweka haya maji ndio amezidi kunivuruga. Yaani nasema sasa hivi mimi nitamshika yani ni mnyonge au nifanyeje? Yaani naona ananizidishia shida. Kwa hiyo akanimwagia maji, akanimwagia mafuta, tumbo likaacha kuuma hapo hapo. Nikaenda mlima wa maombi, nikapata nikapata neema ya kuonana na nabii na akaniombea. Ina maana mimi changamoto zangu zilianza kuishia mle mle ndani. Nilipofika mlima wa maombi kuonana na nabii, mimi nikawa nimeenda tu kumalizia baraka zangu na nikawa mzima, kwa sababu haikuwa rahisi. Amina. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Yaani na mambo kama mawili vinataka niwashauri. Kwanza, ukishapata neema ya kumfahamu nabii, simama kwa miguu yako mwenyewe. Amina. Simama kwa miguu miwili, usiwe vuguvugu. Neema yako ipo, uponyaji wako upo. Hata kama kuna ngumu la aina gani, wakati wa Mungu utafika na utapokea. Haijalishi una changamoto gani, haijalishi umepitia maisha gani, Mungu wa Chief Prophet ni Mungu wa wote. Mimi nilikuwa simfahamu, anijui, simjui. Nafunguliwa kwa njia ya TV. Jambo la pili nipende kuwashauri ndugu zangu. Ukija hostel sio sehemu ya starehe.
Kama umetoka kwako huko unasema mimi wale wanaoenda hosteli wanaenda kula luxury. Hapana. Yani kule ni kifaa cha kiroho. Nuru na giza vichangamani. Utaishia kule kule. Utapokea kule kule, sio mpaka nabii akuone. Yani wewe mwenyewe jiconnect sawa sawa. Mwambie Mungu mimi ninaenda hosteli. Ninaenda kutua mzigo wangu pale hosteli. Naomba chochote ambacho akiendani na unabii au na taratibu za kimungu nikiache pale hosteli kama mimi nilivyoweka nadhiri yangu kwa Mungu. Kwa hiyo niwaombe vifaa vya kiroho kwa maana ya stika, maji mabavuni mwa Yesu na mafuta vinafanya kazi hata kabla prophet mwenyewe hajakugusa. Amina. Thank you.